hata kama wengine watasema haiwezekani. Wakisema ni ngumu sana hili, sio rahisi kuwezekana. Wengi walishindwa hilo. Hebu fikiria, uzaliwa peke yako na hakuna mwingine kama wewe. Ulikuja peke yako, ulizaliwa mwenyewe tu, na ukifa hakuna kuziba pengo lako. Sema mimi nitaweza hata kama wengine watashindwa. Hata kama wengine walishindwa, sema mimi nitaweza na siwezi kushindwa hili. Ndani yako kuna uwezo mkubwa sana. Amua kuutumia vizuri uwezo huo. Hakuna wa kukuzuia. Hakuna la kushindikana. Amua sasa, maamuzi unayo wewe. Imeandikwa na MC Msilu na kusimuliwa na mimi Ibrahim Athman. Inawezekana ukiamua.